Kwa hivyo ni 50-50. White and the brown. White and the brown. Ndio inaitwa 50-50. Okay. Sika hii kwanza. Mamu na ngoa brown. Unasikia? Na ninataka mkule donuts. How many are you? Nyanya. Thank you.
white and brown. White and brown. Ndio inaitwa 50-50. Okay. Shika hii kwanza. Mado. Mado mado. Ni approach ya. Eta hii hii ni madazi. Unaona? These are donuts. Hii donuts zinaitwa maisha. Donuts. Mnaona? These are donuts. Mnasikia? Na ninataka mkule donuts. How many are you?